kwa nguvu to your flesh katika mwili wako anaupa mwili wako nguvu to fight the spirit kupambana na roho so even Jesus said hata Yesu alisema the enemy of anybody kwamba adui wa mtu yote is within your house yuko ndani ya nyumba yako amen amen so you must understand kwa lazima uelewe you are not walking with the devil all the time hautembei na shetani saa zote but you walk with your flesh every time lakini unatembea na mwili wako saa zote you sleep with it unalala nao you walk with it unatembea nao you do everything with it unafanya yote kwa mwili wako so is the enemy which is very near to you kwa hiyo ni adui ambaye yupo karibu sana na wewe now tell him from today kwa hiyo mwambie kuanzia leo you wewe you wewe you're my enemy you're my enemy you you're my enemy you're my enemy so don't say ah you know ah you see today you know I couldn't wake up I couldn't go to the church I couldn't go maybe to the cell I couldn't go maybe to any program that you have Wewe usiseme kwamba leo nimeshindwa kwenda kanisani, nimeshindwa kwenda seli ama nimeshindwa kwenye program yoyote. So pray for me because the devil is tormenting me. Kumbe niombe kwa sababu shetani ananitesa. No! Hapana. It's your flesh. Ni mwili wako. That is tormenting your spirit. Ndio ambao unakutesa. Amen. Roho yako. Are you there? Uko. Are you there? Now everyone should talk to his enemy now. Sasa kila mmoja lazima azungumze na adui yake. I can give you that this time. Then you must utter with your mouth. Na nakupa nafasi wewe mwenyewe unanichelesha chelesha.